Collins Jumaisa Khalisa, mshtakiwa mkuu anayehusishwa na kesi ya mili iliyotupwa kwenye timbo la Kware Mukuru kwa Njenga, amefikishwa mahakamani leo. Mshukiwa amekana taarifa aliyotoa hapo awali akidai aliteswa, jambo ambalo lilimlazimisha kukiri mauaji. Hata hivyo, Collins atazuiliwa kwa muda wa siku 30 kupisha uchunguzi kufanyika. Mshtakiwa mkuu wa kesi ya miili iliyopatikana katika timbo la Kware, Collins Jumaisi, amefikishwa mahakamani leo. Kesi hiyo inayoshughulikiwa katika mahakama ya Madaraka liletwa awali katika mahakama ya Kiambu kabla ya hakimu mkuu mwandamizi Peter Oko kukataa kushughulikia kesi hiyo, akidai kwamba matukio hayo yalitendeka Embakasi. Mshtakiwa huyo mwenye umri wa miaka 33 alikiri kuwaua wanawake 42, akimtambulisha mke wake kuwa mwathiriwa wa kwanza. Hata hivyo, Jumaisi alidai kuwa hana hatia leo, akisema mahakamani kuwa alikiri makosa hayo kutokana na mateso makali aliyopitia katika mikono ya polisi. Mshtakiwa alikamatwa Kayole na kuwaongoza polisi hadi eneo la uhalifu, ambapo vifaa mbalimbali vya ushahidi vilikusanywa, ikiwemo panga lililoaminika kuwa silaha ya mauaji. Mpasuaji mkuu wa serikali, Daktari Johansen Odur, baada ya kukagua moja ya miili, alifichua kwamba mwathiriwa alikeketwa kwa kutumia kifaa chenye ncha kali ambacho kilisababisha kifo chake kwa kupoteza damu kwa wingi. Umma unasubiri taarifa zaidi kadri kesi ya kutisha ya Jumaisi inavyoendelea. Kufikia sasa, mahakama imeruhusu kuzuiliwa kwa Jumaisi kwa kipindi cha siku 30 wakati uchunguzi unaendelea. Natalie Kioko, Runinga ya KU.